Hii ni Lady Media, sehemu sahihi ya kukupa taarifa zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zetu tunaangazia mchezo wa ligi kuu NBC Premier League ambapo ulikuwepo kati ya Dasa Manga Afrika zidi ya Ihefu, mchezo huo ambao umechezwa kule mkoani Mbeya. Na Yanga sasa amepoteza mchezo huu kwa mara ya kwanza, kwani alikuwa na unbeaten mechi 49. Sasa amepoteza mchezo huo na mchezo kuisha kwa magoli mawili kwa moja. Kwa hivyo Ihefu ameweza kumfunga Dasa Manga Afrika magoli mawili kwa moja na mchezo huo kuisha ndani ya dakika 90 umekwisha malizika. Mchezo huo ulikuwa mkali wa kukata na shoka, kwani wananchi kama unavyojua wamekuwa na timu bora sana katika msimu huu. Kwa hivyo walikuwa wanapambana hali na mali kuhakikisha kwamba anachukua pointi zote tatu na kuendelea kubaki kileleni, lakini pia kuendelea kubaki bila kufungwa katika mechi hizo 49. Sasa tunaenda kutizama kikosi cha Dar es Salaam Africa ambacho kimekwenda kuanza mchezo huu wa leo zidi ya Ihefu. Djugu Diara kama kawaida aliweza kuanza mchezo huo kama golikipa namba 1, Kibwana Shomali, Joseph Malisa, Dickson Jobu, Yaniki Bangala naye aliweza kuanza mchezo huo akiwa kama kapteni. Lakini pia Zawadi Mauya au Choshua Boy Mayele Nkane pamoja na Twisila Kisinda. Huku kwenye benchi lao alikuwepo pia Msheli Baka, alikuwepo Bryson, alikuwepo Bigirimana, alikuwepo Ambundo, alikuwepo Nkane, alikuwepo Ziki, alikuwepo Clement pamoja na Yusuf. Kiangalia hapa katika kikosi hichi ambacho kimecheza, hakuna jina la Faisali hapa, nafikiri yuko katika majeruhi. Kwa hiyo ndo kikosi kilichoanza hicho. Magoli yalikuwa kama ifuatavyo, Dar es Salaam Africa wao ndio walianza kupata goli kupitia kwa Yaniki Bangala dakika ya 9 tu tayari walikuwa wameshapata bao. Dar es Salaam Africa ama wananchi naweza kuita hivyo walipata goli dakika ya 9, lakini mchezo huo ukaenda mapumziko kwa Dar es Salaam Africa kiongoza bao moja. Mchezo umeenda mapumziko kwa moja moja, kwani Neva Tegere naye alirudisha mchezoni klabu ya Ihefu baada ya kupachika bao dakika 39. Kwa hivyo mchezo huo umeenda mapumziko ukiwa moja moja. Mchezo umekuli tena katika kipindi cha pili, ambapo kipindi cha pili Dar es Salaam Africa ameweza kupigwa bao limefungwa na Leni Kisu dakika ya 62. Hivyo mchezo umeisha kwa 2-1. Dar es Salaam Africa amepoteza mchezo huo. Bye bye.